Akariba kaunti dhara kanithi ni batari bategete kiria kuthimirwa nyama ni antu barabate na kithomo kana umenyo bwangu geu. Akiariria akari abisa uogi mabu mwingi kaunti ene Rose Misheni na mwerekeri oruangiru John Bogo. Bogite makarika za murimo jojo ni jone kete wadi ne mwimbe bagitara akari wikari akumani anaju. Ni babore ite kinyaba kakaguraga nyama kiri nyomba ire aki site kiri tuweri njira imo ya Gukabira. Samuel Gaishma na antisoji kinya. Kirimo cha manio gatigatika abisa baru wangirogi makirimu ingiru wa dhirikare ya kaunti ya dharakanithi na tongori yaba kiama kiamu dharaba mutune ura uru dhirito mchigwa chuka kariba ntere chakari ya komo na kiamu sairu sub kaunti ya muembe iboro tetwe tabamwa barabatigiri twe batago chua abisaba health kubadhimira nyamumbere ya kudhinja kuringana na abisaba ba matura ni ikumerite antoba kwebita abisaba ugi mabwande dia baraba kweneri ya mwingi ate iba kubadhimira nyamu bara amwena ogu abisa baba kuga ate batire na kithomo kia wireno nyamu onde akurewa gerirwe ni kudhinji wa dhini wa slaughterhouse ni guya ge inspected na and wa veterinary no neturo ikitia kuona makiria sub county ya mwembe andu ma matiku vuyata wadhosio ma kudhinjira ngombe musie na lile yaga inspected na in sometimes even the aquark maku inspect na lile na ndagitari ura qualify ndi athi mangombeo nona timbega ya thikwa ni magweta makathikuria ringi na makaria na nivu tukoro twetwe na cases ya anthrax thin wa sub county ya mwembe biumia bika ibikuruku akariba mweba ntere chakari ya komo iba ugithe itwe chibitari barita nyamachia ngombe ili na murimo wa Thiita na bangi na boba area munya nyuma ya abisa wa health kuthima ngombe raba endaga kuthinja na ikuonekana ili na Thiita ya thikwa two people iba reported na rashes skin rashes baoka chibitari umwa adhia kari ya komo dispensary unge adhia kia musha health center na liba so kereba ewa treatment tu waba monta. Igeto migiku aradhirikare ya kaunti ewa tanirite na kia maike kia mudharaba mutune kaunti ya dharakanithi. Barina mutaratara wa madhomo kire mwingi megi ewe menyeri kumania na merimo ira ewa tithana guwa kuma kire ndithia kuthikire antu. Bageto magira abisaba CHP ukinyithiri ya akari madhomo mama. Tumewafunza, tumewapeleka trainings. Pamoja na volunteers wetu wa Kenya Red Cross, wameweza kuelimishwa, wameweza kutambua magonjwa na ile ujumbe ambayo wamepata kwa zile mafunzo, wameweza kupeleka chini kwa community, kwa wana vijiji, wamewafunza. Kuroneka anduasio ni kwa mata kumenyora magiru ni kurudha. So atuwe ratuwa sete tuwe na anduhayo the nafetinali ni kwa mbako madho omidhia. Ni kwa mere wani wadhosio, rutu wakavata kukorua tukima vila egotile. No wakati huu tulenda kwamba kumadho midhiwa mbaka merewe. Hey, barombete kuangero wakakita kamurandi ujo wangu ataniro katika dhirikari na kiama eke kia mudharaba mutune ora ure akube ukinyamudhia. Kenda akari iba dhimbere ukinyidhirua umenyo bobo. Tunaomba serikali iweze pia kuendelea kufanya mipango ndio kama hii mradi haitaendelea sana kwa sababu mradi huwa iko na mwanzo na piko na mwisho, ikawa ya kwamba pengine itafika mwisho, waweze kuchukua mahali tumefikisha na kuendeleza vizuri. Tumeona matokeo mazuri. Hivi kwamba kama mwaka jana kulikuwa na outbreak ya cholera kwa counties mingi ambazo ziko karibu na hii county, majirani, lakini hakuna hata case moja iliripotiwa hapa Tharaka Nithi. Na hiyo ni kitu ya maana sana, inaonyesha ya kwamba hii mradi imesaidia sana. Kiripotera Weru Weekendi kumagichigo bunge ya chuka ya gamba ngombe Mbita wa Samuel Gaishima.